Kuna hii Religious Organization Bill 2024 ambapo saa hii iko kwa Senate na iko gazetted. Yende Senate wa deliberate, wakiona iko sawa, waipitishe, yende kwa President, isainiwe ikuwe sheria. Inasema nini? Inasema all religious organization, organization yote ambayo inateach religion na inateach spirituality, lazima ikuwe registered. Kama haiko registered, itakuwa na fine ya 5 million ama 2 years in prison ama zote mbili pamoja. Now, kurejista hii organization inakuwaje? Lazima kwanza usupportiwe ni watu 25 members. 25 members. Now 25 members, lazima kila moja kuwe na tax clearance certificate na kuwe na certificate ya good conduct. Na moja wao akuwa amesomea theology, yani ana certificate, diploma ama degree. Kutoka hapo lazima mkuwe na constitution, mkuwe na accounts. Accounts lazima mkuwe na account ya offerings, account ya tithe separate na account ya donation na magift. Na hizo ni taxable. Na lazima mkuwe mkifanya returns annually. And then mkuwe pia na hizo registers zenyu na records za audit zikuwe available at any time for inspection by the members wa hiyo religious organization na pia wale watu wa committee, wale wa kuvet, wale wa the district level. Lazima wakuje wana cheki kama records zenyu ziko poa. And then members, lazima kukue list ya members na how to remove a member. Si vile ati leo ujisikii na mtu fulani, mnaenda mnamfungia ama mnaambia watchman mtu fulani asiingie. So kila member hapo yuko entitled. Then kuna story kiwa of one religion. Hautakani uende ku attempt ku convert mtu wa religion ingine aingie yako by either intimidation ama misrepresentation ama undue influence ama kumu indoctrinate. Then pia hautakani pia uende kupreachia watoi without consent of their parents. Na pia hawezi ambia mtoto atoke dini fulani aingie dini yako without the consent of their parent. And then kuna kitu imeitwa indoctrination. Hakuna story ya indoctrination ya kupatia mtu hizi unafanya mtu baka anakuwa mjinga. Alafu hii pia story ya kutake advantage ya watu through religion such that umetake advantage, unaanza kuchukua property zake, amekuletea title deed, amekuletea sijui shamba yake, amechukua TV, amekupatia. Hiyo story yote ni criminal offense ambapo itakuwa punishable by a fine of 10 million ama jail 5 years ama zote both. So story ya kwenda kupreachia mtu atoke dini moja ingie ndani ingine through misrepresentation pia is a criminal offense. Pia story ingine hapa tumiongea jiwa toi, hawezi enda kupreachia mtoi. And then kutoka hapo dini zote lazima zikuwe tolerable to other religions. So hakuna wewe kuenda kuambia watu ati dini fulani wale wanaenda hell, wale wanaenda kuungua, yetu ndio ya ukweli. Lazima mkuwe tolerable to all other religions na cultural practices za watu wengine. So story kusema wale watu wanafuata mila, wanafuata shetani, hiyo story pia imeisha. Hata isi utapigwa faini ya 10 million ama ufungwe 5 years ama zote mbili pamoja. Then kutoka hapo lazima tumeongea juu ya registration records na bado ni wateza pia lipa tax. So hiyo inaitwa the Religious Organization Bill 2024, iko already gazetted. Ukienda kwa gazette, Kenya gazette ya hii September, utaenda uipate hapo na utasoma hizo vitu mob. Then kutoka hapo mapasta lazima pia wasome na wamepatiwa after registration within 6 years. Lazima pasta ama ule religious leader lazima kuwe na degree ama certificate ama diploma ya theology. So history ya mtu tu ametoka shule, ame drop out ama ametoka tu jela hata hajasoma na kuja na za kupreach, hiyo sasa itakuwa pia ni criminal offense. Lazima uko umesoma. Na hii mambo sasa ya kwenda kupreach ovyo ovyo, kwenda party tu umejisikia tu, hasole yako imeharibika, wacha upreach, hiyo yote sasa iko X. Then
sasa itakuwa church zile za individual. Once imekuwa registered, inakuwa kitu inaitwa body corporate. Itakuwa ni kama company limited. Unaweza sue hiyo company ama inaweza sue, yani a corporate body. Hakuna ile story ya pastor ya one man show, ile ya one man guitar. Alafu hii organization lazima ikuwe na advisory board. Lazima ikuwe na board ya trustees. Our board of trustees ndio watakuwa wana oversee kila kitu ya church, kuangalia accounts, kuangalia records. Then the religious leader wa organization hezi kuwa member wa hiyo advisory board. Hii advisory board itakuangana chairman, vice chairman, treasurer, secretary, two other members na member mwingine ambaye amesomea theology, aiko na certificate, degree ama diploma. So now ndio watakuwa wana oversee functions zote za church na kuangalia kwamba records zimewekwa. And then records za church lazima zikuwa available for inspection by any member of that organization. Aki demand apewe records of accounts, ndio acheki vile pesa zinatumika, vile donations zinatumika, vile pesa ya church inatumika. So unless pia, na hii do pia, kumeambiwa wote wakuwe na hizo organizations zikuwe na 3 accounts ya tithes, ya offerings, ya donation na gift. Na lazima wafanyange annual returns kila saa. Na hiyo do ni taxable. Unless waneshe hii pesa wate wanapata, inenda kwa charitable organizations. Sababu kuna ma organizations religious, ambapo ziko na mashule, ziko baka na mahospitali, na wako na income. So income niko taxable. Unless waneshe yote wanairitan tena kwa charity. So saa hii akutakuwa ile ati una collect tu pesa ni za pastor peke yake, nyi wote ati hamna right. Hapana, saa hii itakuwa tu pastor ni kama employee, because hii nayo board of trustees lazima weke records za employees, payroll. Yani ni kama tu sasa vile organization imechora watu job, imaintain baka register employees na payroll and so on. So for much more, unezenda kwa copy ya Kenya Gazette ya this month is September, utaipata hapo, inaitwa Religious Organization Bill 2024. Wakili wa Joy Gashie, peza follow hapo ndio upatange ma updates za sheria. Thank you.